Alidai kuwa tangu akiwa sekondari alianza kupata maumivu makali ya kichwa yasiyo ya kawaida. Baba yake kwa juhudi na upendo mkubwa alimpeleka sehemu mbalimbali ambako anaweza kupata matibabu. Lakini madaktari walimpatia miwani ya macho kama sehemu ya matibabu. Kuanzia hapo, sehemu kubwa ya maisha yake aliishi akiwa amevaa miwani. Hata hivyo, licha ya kuvaa miwani kwa muda mrefu, maumivu ya kichwa hayakuisha. Aliendelea kutembea sehemu mbalimbali akipewa ushauri na matibabu, lakini hali yake iliendelea kuwa kama ilivyo. Na ili aweze kuendelea na shughuli zake za kila siku, alilazimika kutumia dawa za kupunguza maumivu mara kwa mara. Hata hivyo, alipovaa miwani alidai kuwa hali yake haikubadilika. Hatimaye alifikia hatua ya kufanya maamuzi magumu, yaani aliacha kabisa kuvaa miwani, akisema kuwa haoni tena maana ya kuendelea kuvaa kitu ambacho hakibadilishi hali yake. Mwaka 2025 alipata taarifa kuwa kuna wataalamu wa matibabu waliotarajiwa kuja kutoa huduma mbalimbali. Ndani ya moyo wake alibeba tumaini kuwa pengine huo ungekuwa mwanzo wa nafuu. Mwaka 2026 aliamua kwenda kwenye maombi ya siku 10 mfululizo. Alieleza kuwa alifanya uamuzi huo kwa imani, akiamini kuwa pengine msaada wake usingetoka mahali alipokuwa anatarajia. Basi baada ya kuhusika kwenye maombi hayo, alidai kuwa maumivu ya kichwa yamepungua kwa kiwango kikubwa. Hayakuwa tena kama awali, ingawa hakusema kuwa yalitoweka kabisa. Alisema hali imebadilika kwa namna moja au nyingine iliyompa matumaini mapya. Kwa wengi waliomsikiliza, ilionekana ni kama jibu la maombi. Wengine walitafsiri kama mchakato wa asili wa maisha, lakini ukweli ni kwamba ushuhuda huu uliofanya wengi kutafakari juu ya nguvu ya imani, subira na mshangao wa maisha.